kazini, kuingia nyumbani kuja kupumzika. Na kuita mwendani, majina na maliza mate ya nikauka. Mara nilivo chikimezani, kaona barua imewekwa. Kwa kweli sikuamini, kile lichona ndani kimeandikwa. Eti unasema basi kwa na mina umeondoka, umekwenda zakoda. Eti unasema basi kwa na mina umeondoka, umekwenda zakoda. Maneno yako sikusadiki, nikatoa simu.